Karibu sana kwa mara nyingine tena kwenye YouTube channel yetu ya Wauzaji. Leo tutasoma jinsi ya kuunganisha Facebook page yako pamoja na WhatsApp. Mtu akigusa page yako ya Facebook sehemu, basi itamleta WhatsApp kwako moja kwa moja unaingia hapo. Baada ya hapo unagusa neno pages. Baada ya kugusa neno pages unagusa neno bidhaa mpya. Baada ya hapo unagusa hii sehemu imeandikwa, hii sehemu ina kama kidude cha setting, unakigusa hapo. Baada hapo utafungua upande wa pili. Baada hapo utabonyeza neno WhatsApp. Ukishabonyeza itakuletea namna hiyo. Sasa hapa wewe utaandika namba yako ya simu. Baada hapo utabonyeza send to WhatsApp. Ukibonyeza watakutumia kodi kwenye WhatsApp yako wewe. Zile kodi utaziweka hapa. Baada ya kuziweka hapo, basi utakuwa umeunganisha page yako ya Facebook pamoja na akaunti yako ya WhatsApp. Na hapa patatokea button hii sehemu ya hapa, utaweza kuiadi hapa, ukaweka button yako ya mtu akiigusa moja kwa moja WhatsApp. Ukiweka hapo, mtu akiigusa button yako moja kwa moja anakuja WhatsApp yako na kuja kufuata bidhaa au kukuuliza swali lolote. Karibu sana kusubscribe hapo chini. Video kama hizi na nyingine nyingi tayari zipo. Karibu sana.